talked much, bringing their condolences, which is very important and very good, because you have been working with him. And again, we as a church, he has been our Christian, a committed Christian. Though me, I don't know more about him, because I came the other day, I came on the month of May, and Honorable Canon Dishon was here, and he was with them, him and the family, so he know more better than I know them. But I'm happy that I know the parent. When I came here, I visited all the homes, and one of the homes that I visited is the home of the family of Honorable Mark. And so I was happy. And again, I also want to say that after Mark passed away, I called them and we prayed with them. And again, I visited them twice in their home. So that is the only way I know them. But I'm happy that today we are the one who are conducting this service. Thank you very much for giving us this chance so that we can conduct the service. And without wasting time, I have called my evangelist. Evangelists know them very well, but I want to speak with Kikuyu and interpret so that everybody can get what we have brought to you today. And before you came, we have read 2 Corinthians chapter 5, from 2 Corinthians chapter 4, from verse 16 onward to chapter 5, from verse 1 to verse 10. And so I want to talk about the letter of Paul to Corinthians, who wrote to them, and because some of the Corinthians were Greek and they could not understand about the message which is here. And the message which is here, which I'm going to talk about, is about permanent tent. I'm going to talk about a permanent tent. And I'm happy that we have the tent today. This tent that we are seeing here. This tent is more about, it is here because it protects us from rain, it protects us from sun, and we are comfortable sitting to this tent. So the tent that we are seeing is very, very vital to us because we are netuhurukite wega na mundu othe ni araigua ehari agireirwo ni gukorwo tondu wa this tent. It is very, very important, this tent. Na nao ukorua tent yendo tuikarete. Inawezekana kwa hii hema ambao tumeketi. Nao ukorua yumete besa nyingi muno. Imegarimu pesa mingi sana. Na niye diyo yumete besa sigana. Na siju imetoka pesa ngapi. Todo doom tent. A doom tent like this one. Yao muhaka ege koro ena koro. It must be expensive. Tutioleti ya nono ge koro. Nono ge nya ege koro ero imbile koro. We have not inquired, but we know it is expensive. Kwa uwa tent yeno owe yumete koro. So this expensive tent. Do that was service, you know. After this burial service, neko munyoro, we shall remove it from here. No muhaka e munyoro. It must be removed from na here. No muhaka e here. And it must get away from to here. Todo ti permanent. Because it is not a permanent one. Tent ye no ti permanent. This tent is not permanent. Ona ya goro guo. Even though it is expensive. No muhaka e here yo. It must be removed. Na kwa guo de adakwari ya oro wa three tents. So I want today to talk about three tents. Tent ye no tuena yo. This tent we are seated under. Ere atu atara ire e here yo. The one that we are waiting for it to na, be removed. Na nekore another tent. Then there is another tent which Paul talked about. About mutomofa oru ari iguru riayo. About the other tent. Kuhoro wa hema ya thi no ya gutu mwiri. Tent. Hemeno ya thi. In the chapter that we have just learned, Muranga twathoma,
Paul talks about the other tent. Fauru akiaria uhoro wa hema ya thi. Na the other tent. Na hemeno ya thi. It is our body. Ni mwiri no itu. Erosio ngene mwiri uyu wako. Our bodies. Hey, do mwire, it is my body. Our bodies. The second tent, it is my body. Can you tell your friend? Hema it is my body. Ni mwiri wako wa mwiri uguo. Na nikio tuwe haha todo wa the second body. And that is why we are here, because of the second tent. Todo ne treda kwalia uhoro wito idhuene. And we want to talk about our own selves. Togesiria uhoro wa Mark. Thinking about our brother Mark. Mark deka todo roganoruriaro twa thomerwo. Roganoruria twa thomerwo. When we have read Mark's eulogy, rotikurekereirie arare na miaka igana atia. It never indicated his years. No wa calculate. But after some calculations, kumarere aciarirwo. From birth to death, ni okuona are na miaka 42. We can see that he is 42 years. Na Mark. And Mark arare tent. He was a tent on his earth. He was other tent. Arari hema ya thino. Ona wewe other tent. Ata wewe ni hema hapa duniani. Ero sio gewe other tent. Mwambie mwenzako pia wewe ni hema ya duniani. Whether you like it or not, you are other tent. Kana wewe dewe hema ya thi. Atukatere ni other tent. Wachungaji pia ni hema. Leaders are other tent. Viongozi wetu ni hema pia. Our children are other tent. Watoto wetu pia ni hema. Na ukwenda mudhenyoroka. Lakini kuna siku inafika. Leria this other tent. Wakati ambao hii hema ya hapa duniani igoka kumunyoroa, itaondolewa na gotire one mwetare munyoroa, na hakuna hata moja ambayo haitangolewa. Ndake na nealia aria maria. Nimefurahi sana kwa viongozi ambao wamezungumza. I have appreciated of our good leaders. Na nidamo kenerera atogoria aitu ega. They have talked good things. Na ni mwaria maudo mega na mavata. Na mwode neko thikagereria kaa ni moku maja ya horo. And today I was listening whether you go astray. Na nekada thikereria daigwa ni mwaria wega. But when I listened, at least you talk nicely. Na ndewega kuwaria wega tamutogo. And it is good to learn to speak nicely as a leader. Na maudo maria mwaria ni togo thikagereria wega. And all that you were saying, we were listening. Kwenda kumuririka ni ate. And we want to remind you. Amwe ni maria ukore mwodo kuwaragia. There's a person who spoke. Ati onogegea gari nyingi atea. Even if you got so many vehicles. Onogegea nyumba si abatete na igoro atea. Even if you got many houses. Onogekorwo na maotoga ginya onaja. Even if you got so many riches. Afuruli. Even out of the country. Aure ogekorwo tarie na otoga waku. However you are with your riches. Let me remind you. Reke guririkanie. You are other tent. You wewe ni hema. Ni oroka kumunyoroa. Na utakuja kungolewa. Mtu wadhania kumunyoroa. Na kila mtu utafika mahali ya ngolewe. Na tuwa na hema yona ni kumunyoroa ya thaka wagua. And because we know this tent, though beautiful, it shall be removed. Netorona. We know it shall be removed. Na nerehe tuwa besa nyige mwono. And it has costed a lot of money. Na ke modo arete kate ne temporary tent. Though also a human being is considered as a temporary tent. Na toa dotole temporary tent. Na kwa maana sisi ni hema ambayo si ya kudumu. Kuna kazi tunafaa kufanya wakati ambapo tupo. Tent yeno dege torutera wera. Hii hema haiwezi tufanyia kazi. Eto nigeralia kurerwa. Ituzuie kunyeshewa. Eto nigeralia kogea na rugare wa. Ituzuie jua kuchomeka. Tent yeno dege tomato ikare wega ugwo twaikara. Hii tent haitafanya tukae vema ambapo tumekaa. Mwodo we mwene. Na mtu binafsi. Ariganerwa ne tent. Asahau kwamba yeye ni hema. Mark alikuwa hapa duniani. With those 42 years. Kwa miaka ambayo alikuwa nayo 42. He was other tent. Alikuwa hema. Na leo nera amunyoriruo. Na ilingolewa. Ona lere mukwaragia. Hata ambapo ulikuwa mnanena. Uria muramwendete. Bila mlipompenda. Na maudu megare kire. Na yale mema aliyatenda. Aratwe kire ro tent. Alikuwa tu hema. Na nimega kukemenya ataidhuwa wadhe tole temple tent. Na ni vema tujue kwamba sisi ni hema ambazo sio za kudumu. Negeza tuwabereria kwe faga. Ili tuweze kujipanga. Mwadu ni alafa tara kwe faga. Unahitaji kila mtu kujipanga. Ake menyaga neyago dhie. Ukijue ya kwamba utaondoka. Daero sio geni uradhie. Mwambia mwenzako utaondoka. Edo mwereni uradhie. Mwambia utaondoka. Na horori ya mwenene. Na jambo la muhimu. Niene dero la ilaforo liyoyo witu. Nimeangalia hii nchi yetu. Na gona nyobanyi ige. Na nimeona majuba mengi makubwa. Ado makete. Watu wameyajenga. Maka imadheno. Wakaondoka hapa duniani. Nyoba igatuwe kakegege. Nyumba zenyewe zikabaki bure. Maud
maundu magatuweka kegege. Mambo ya makubwa yakabaki bure. Maundu maya muratinda mukiroera. Haya mambo ambayo mnapigania kila siku. Maundu maya maratu mamoragane. Haya mambo ambayo yanafanya mtuone uhai. Kwa matiga gokoze. Mtayacha hapa duniani. Kwa tile kedo gathia nakia. Hamna ambacho utabeba. Ayubu akiuga. Ayubu akasema. Kwa kila dejaga. Nilija utupu. Na gasoka dejaga. Na nitarudi utupu. Tero sio kio gasoka wejaga. Mwambie mwenzako utarudi utupu. Kwa tile hede ugathia uguorona. Hakuna wakati utenda vile ulivyo. Tia goti doge zene kane maudu madhe. Wacha kusumbuka na ya duniani. Tia koraga adoni odowe adoratu. Tunafasi ndogo. We were not brought here to kill people. You were not brought here to finish people. You were not brought here so that you can cause kills. No, in heaven we shall not be like that. Mara unaweza jipata kuko pande ule mwingine. Na utaenda na yule ambaye haumko unanena na yeye. Ambaye mlikuwa mmekosana mtaenda naye huko. Mkanene kule kuzimu. Hapa ndipo tunatengeza uhusiano. Unatakikana nini ndani yako wewe? Unahitajika kumpenda Mungu? Wakati tulikuwa tunasema kate kisimo. Wakati tunapitia hayo mafunzo. Tuliulizwa ni mambo yapi unahitaji kufanyia Mungu. Ni kumpenda. Na moyo wangu wote. Na kumtii. Na kuacha kwamba unatenda makusudi ya Mungu. Ukienda upande mwingine unaulizwa mambo yapi unahitaji kufanyia watu. Tukafunzwa tukiwa wadogo. Yale mambo nahitaji kuwafanyia watu. Nekomeda, ni kuwapenda na kuwasaidia na kuwaombeeni. Ni kazi yangu na yako kukumbuka ambayo tulifunzwa. Nina huzuni nikinena leo. Nina huzuni nikinena leo. Kwa maana tumefika wa mahali tukasahau na watu. Na tukasahau kwamba watu ndio ambao wenye sisi. Professor Biti akiuga. Sambiti said, "You are because I am." Weho ne todo deho. And I am because you are. Na deho ne todo weho. And if you are not, if I am not there for you, na gikodi deho ne todo waku. And you are not there for me, na duriho ne todo waku. Atiare fata wago kave. Then there was no need to you be are here. You are not supposed to be here. Dua fata irego korowe. If you are not there because of your friend, if you are not there because of your neighbor, if you are not there because of your mother or your father or your whoever, I called you how you told me kana aria mweta inuo. Kano nioyo ena kieha kenene muno. Mchungaji ana huzuni kubwa sana. Akioria ne keke getoma to ikarage tugithogalanaga. Akiuliza kwa nini tunaishi tukipigana? Nalia inywe leaders toko mudhura. Wakati nyi viongozi tunawachagua. Kuna maundu maingi muno tukoragwa na morere turathura. Tuna mambo mengi tunatazama tukiwachagua. One of them. Na moja. Ni mahoya. Ni maombi. We always pray for you. Huwa tunawaombeeni sana. And I can remember you came to our churches. Na ninakumbuka ni mwakile kanithaine shito. Kneeling down here Mugetulia in front. Mugetulia maru mono hahabe. And we prayed for you. Na tukimuhoera mono. Negeza mututhure adu aria magereire. So that we can get the right leaders. Despite ate kore pesa siana hean wa kanitha. Not caring how much money adu that was given. Adu mahota kwesiria kanitha no bia kwenda. People may think that the church only needs your that money. That is not the way. Iyo si njia. I want you to tell you that we pray so that we may get good leaders. Sio pesa tu mlipeana. Even the other news that are being spoken. But we prayed to get the right leaders. And there's nothing else we needed. We can have a good leader. I cannot tugena atogorie ega. Then we are much okay. We are much okay. And it has not come to that of election. We are waiting for 2027. And we shall elect leaders again. Let me remind you, Kenyans. There is no any time that the church will we not pray because of elections. Praying for election. No tukahoya. We shall continue praying for our leaders. No tukahoya togoria. And even today we pray for you. No, no, muthi no turamuhoera. If you come to the Sunday services onamuka makeni the ino maitomu the nyawaki and especially in a
in an Anglican church. Na makiria makirethi maituma Anglican kuri aturi. We have that prayer for the nation. Nitukoragwo na ihoerea bururi. We have that prayer for the president. Nitukoragwo na ihoerea president. We have that prayer for the other leaders. Na nitukoragwo na ihoerea atongoria othe. Why? Niki? Niki gitumaga tumuhoere? Why? Foroliyo wito ne wa mahoya. Our country is a country of prayers. Foroliyo wito tu odoge ne wa mahoya. It is not nothing else but prayers. Na tole hatuka mahoya ne kenda foroliyo karoga mawega. And we are here so that we pray so that the country can go well. Na tukihoya gamorowe. And we don't pray that you fight. Tutiroaga ne kenda koraga nuo. We don't pray that you kill each other. We pray for the peace and unity. Tuhoyaga thayu na urumwe. Ithwe tuhoya for peace and unity. Tuhoyaga thayu na urumwe. Nothing else in this country. So that when we unite and peacefully, everybody will enjoy the country. O mudu ni ego kenerera bururi. Na bururi o to daga leaders. And in this country we unite. Who are thinking about wajiko? Aria mareciria uhoro wa shiko. Wajiko rafatara kuria na kunywa. Shiko who needs to eat and drink. Wajiko rafatara gotembea wega kwa omosie. Wajiko who needs to enjoy good roads at home. Let me remind you. Let me remind you leaders. Atenio na mamwanyo noguo. Even if you see me here. Tomia katwa kwa na tatoto twa former president Uhuru Kenyatta. Her age is the same with president Kenyatta. I am there 60s. She's past 60. Na be na dara. And we look gona ate and we see forori bito kwende kwaraga kwaraga jata na mweli otuko. There was a time there were stars and moon at night. Kwara tokatinda tokiorora itora regima. And we would roita in the whole village. Na kwa maundu maria twekaga hende yo twaroraga. And there are things which you used to do during those times. And especially the Christmas time. Na mono makiria hende ya Christmas. Na twathia tukeinaga horo wa gukena ni ukete guko gwitu. We were singing Christmas carols. Na tugathiororo kaitora tokeinaga oguo. And we'd go the whole village at night. Today we cannot do that. Omothe tutige koguo. Todo no we kora we thena ine. Because there are a lot of dangers. No higira nyoba na mirango na ite. We end up locking ourselves in our houses. Tukahinga na mirango tukahingana na kufuri tukahingana koji tukahingana ite. We lock ourselves so much in the houses. Atena togo korwo. Because we have got a lot of fear. Ndio tikendo takegwa geti dokero okero itana goko bara tondo okeino kana uninirwo. Hatuna uhuru wa kutembea usiku tena. For yoyo wito no kwenda gucoka haria wana. Because our country is rotten and it needs to get back where it was. Nekia kene mono atasiana sito. It is so sad that our children. She is a mother. Crying so much because our daughters are being killed just anyhow. And you ask after their death, what else? When you kill our girls. What else do you need? Unahitaji kingine nini? Koraga adweze. Kuwa watu ambao ni wachanga. Young people here in Kenya. Aitoko Kenya. Nemakwete gemono. They have been murdered so much. Namatikwete na jirege tika koragwo. And they have died through murder. Adu are they address today? And the people I'm speaking to today. Tena keha geigwaruo rona no mota mother. I'm so bitter as a mother. Todo sianaisho twasiarire itwe kyotaithio witu. Because those children we brought them so that they can be our help. Ndanegeza matweke tukamatigira indo isi turage. And so that we may leave to them our inheritances. Negwada komoria na giteyo na wasihini kwa heshima kubwa. Adwe the ni matige kuragwo. Vijana wetu wachanga waache kuuliwa. Emwe ongerarara oreke wirarara matora mathina maria maiyurete. Ukiangalia kwa miji yetu mambo ambayo yapo. Todoria warahuka nigethe ayikaria na ikare wega. Kwa maana yule ambaye ameinuka anze kukaa vizuri. Akakoragwo. Anakuja na uliwa. Aliamoraga na joragia kioria why that? Wale ambao wanauliza deoragia tiri niki. Mwaraga adwethe niki. Unauliza unaua watu wachanga kwa nini? Wewe waragirwo nigetha urage adwethe. Wewe uliuliwa ndi uwe wengine. Rekei tutige uhoro wa mutheba tausi. Wacheni tuache hayo maneno. Forori oyo dawerorera nie mwene. Nikiangalia hii nchi yetu. Nie nemenyaga ni forori mwega twaheirwo. Naona ni nchi nzuri ya msana. Ona ni forori ole asiana si Israeli. Na inakaa ni kama nchi ya ahadi. Siereirwo. Ambao wana Israeli waliambiwa. Makerone ngomotwara forori ole amwega. Wakaambiwa wataenda kwa nchi ya ahadi. Wairi yanaoke. Kwa maziwa na asali. Makerero wa forori mwega. Wakaambiliwa nchi nzuri. Wena forori mwega tawe yo thino athi. Kuna nchi nyingine nzuri kuliko Kenya. Forori wa Kenya ni smart. Kenya is smart.
We are spoiling Kenya. And now I want Mchungaji to read for us. From Hebrews. Hebrews chapter 3. Somebody to read for us. Hebrews chapter 3. Hebrews chapter 3. Ahibirania murango wa gatatu. Yes. Muraini wa muwaja ginya wa ikumi. Wahibirania mlango wa tatu. Mustari wa saba. You just read verse 10. Na munomakiri ya muraini wa ikumi. Somebody to read for us. Verse 10. Waebrania sura ya tatu, mustari wa kumi. Biblia inasema hivi. Kwa hiyo, nalichukizwa na kizazi hiki, nikasema, siku zote ni watu waliopotoka mioyo ya hawa, hawakuzijua jia zangu. Wacha asome na Kikuyu hapa. Naomba nisome hii kwa haraka. Ahibirania murago wa gatatu. Na guthoma na Gikuyu. Muraini ucio wa ikumi ikoiga atiriri. Ni undu ucio ngeira ngoro ni undu wa ruciaro rou. Gekiuga aya nikiruka gituire kina ngoro nyungutuki na njira ciakwa ni maregete gucimenya taiguai ate mwathani akirakara muno na ciana cia Israeli mwenyezi Mungu akakasirishwa na wana wa Israeli neodo waria mathire makiremaga kwa maana walienda wakamkaidi Mungu na magethie magethukururukaga muno na wakaharibika zaidi na kegai akiuga na yeye Mungu mwenyewe akasema aya nekeruka etoire na goro nyogotoki hawa ni watu ambao nyoyo zao zimekuwa za kusambaa goro joru nyoyo ambayo si nzuri gayake rakarake akeigwa oru ndo wao Mungu akakasirika akaudhika kwa ajili yao na akiyake nyiria ni tondo wa ciana cia Israeli na akachoshwa na wana wa Israeli tathikereria haha gwire hebu sikiza nikuambie hilo sio gethikereria sikiza gaino akinya hede agekenyiria Kenya Mungu anaweza choshwa na Kenya todo gaini yake ile kenyiria kule ciana cia Israeli kwa maana alichoshwa na wana wa Israeli Kenya gaino agekenyiria gito Kenya Mungu anaweza pata na kuchoka na sisi na akiyakenyiria negweka ekaga giko na akichoshwa na sisi anatenda tendo rekei tutweke adware mahoya ga gai mokira mahoe let those prayer warriors to stand and pray now ukiona forori wakanerera na kanitha ukiona inchi na kanisa zikinukiana gaini abereria kogia kenyiria Mungu ameanza kuchoshwa na sisi. Rekei gai atotaithie a Kristiano. Wa Kristiano Mungu atusaidie sana. Tuhoe gai daga kinyerero ne kenyiria. Tuombe Mungu asichukizwe na sisi. Sodo a Israeli magbere ili kogotoka. Kwa maana wa Israeli waeza kurukaruka. Gai yake gai kenyiria. Mungu akachukizwa na wao. Na many of them. Na wengi wao. Magethire na kogu. Wakaishia jangwani. Rekei tutika kinye hede tothire. Wacheni tusifike pale. Nekoreka gai agena kenyiria. Kwa kumchukiza Mungu. Buku ya gai yoroiga atiriri. Maandiko yanasema hivi. Na yune kureki ya delarekia. Naenda nikimalizia. Ate just one thing is needed to each one of us. Odoomu wetu ni urava tarani ya kurea modo wito. Just one thing is needed to us. Oduwaromu ni urava tarani ya kurea idhwe. Number one. Oduwabere. Niko tueka adwa hoi. To be prayerful. Number two. Wakere. Niko tueka adwa edani. To be people that love each other. To tueke modo rara ora. Ora rosioge na kumweda. To be a nation that loves each other. Okay, so there are yao mothi oyo. If you look in our nation today. Okay, kwa we who better. If you are dressed. Dwatira modo ge kwa you are smart. No, there are not many people that will recommend you. Dwatira modo ge kwa smart. Not many people that will appreciate. Todwara ho aoyru. Because some people have got a lot of jealous. Dwatira modo ge kwa gari ya ne wagora na ndake nioneo. Not many people will appreciate a good car that you bought. Because some people got a lot of jealous in there. Erosio ge adume na kadena kanene. People got a lot of problems. Eni. Anewe ga mwathani atutaithie muno kugia na roho spirit of wrath. Na Mungu atusaidie sana tuwe na roho nzuri ya kupendana. Nigetha tuhote guikara bururi uria Ngai atuheire. So that we may dwell well in this country. Nigurekereria na kwaria uhoro wa the permanent tent. Na nitamalizia kunena kwa hema ambayo ni ya kudumu. Permanent tent
Neyo ya musiye wa igoro. Hema ya kudumu ni hema ya binguni. Eya tugathie tutura tukenaga. Ambako tutenda tuishi kwa furaha milele. Twarekania na tenti ya guko theta Mark. Tukiondokia hema ya hapa duniani kama ndugu yetu Mark. Twamokera gai ta gai wito. Tukimpokea Bwana kama mwokozi wetu. Na tuweka ile gai edaga. Na tukitenda ambayo Mungu anapenda. Na tugathie goikara permanent house. Tutaenda kukaa kwa nyumba ya kudumu. Tolio sio gewerede gukaikara permanent house. Muulize mwenzako kama yuko tayari kwenda kwa nyumba ya kudumu. Todo no muhaka weherere eno yathiri. Kwa maana kuna wakati utaondokea hii. Wako na kinyo miherere. Hapa duniani ni lazima utaondoka. Ndaiwa kwa ndo maraika gotire gai. Nasikia wengine wakisema kwamba hamna Mungu. Ukiuga gotire gai. Ukisema hakuna Mungu. Doge kiuga gotire gekuo. Hustasema hakuna kifo. Ongeraga gai tono ne gai utarona. Na ukikataa Mungu na kwa maana huoni. Kwa maana huoni Mungu unaweza sema hayuko. Nage kuoneo ya katia. Lakini kifo. Umove tuwe hamak. Tuko hapa kwa ajili kifo kimemjia Mark. Na netuwe netia igeno. Gienda kumenya nego kuwago. Na ukitaka kujua kwamba watu hufa. Menyai asiari ya igene madhiete. Jua wazazi wengi wameondoka. Anamudhuri wako wana wadhiete. Hata mume wake aliondoka mwaka jana. Mudhuri wako aniathira last year. Mume wake aliondoka mwaka jana. Na agemenya nekorege kuo. Na akajua kwamba kuna kifo. Wewe ikaile hau doe kuwege kuo. Maybe umeketi pale ujui kuna kifo. Labda ujui kuna kifo. Nekiora adhora modo. Ndiyo maana unachukia mwenzako. Nekiora adhora modo. Ndiyo unaua mwenzako. Nekiota leka wega. Ndiyo maana utedi bema. Neto adhoe kuwege kuo. Kwa maana ujui kifo chacha. Wakati kifo kikija. Utajua kiko. Na kwa gai ya tutaithia mudhanya wa umo. Na Mungu atusaidie siku ya leo. Nekatarelea tukathie mosia wa igoro the permanent tent. Tutakapo ondoka na kwenda kwa hema ya kudumu. Tukathie to ikare kuwa to inaga nyebo sia gai. Tuishi kwa shangwe tukimfurahia Mungu. Kogotira rioa. Huko hamna jua. Kogotira ruo. Wana uchungu. Kogotira koraganua. Hamna mauano. Kogotira romena. Hamna chuki. Kogotira bia nyige. Hamna pesa ambazo tunafurahia hapa. Kogotira bia nini. Hamna pesa mingi wala dogo. Kogotira kwa ubateke. Hakuna kuvaa kwa. Kwa unako inera mwadhani. Ni kutukuza Mungu. Na gai aroto taithia kukuokerwa. Na Mungu atusaidie kujua hayo. I wish tuakuokerwa ni horosi. Naomba tukajue hayo. Na tuthie nyumba ine ya gai ile yangetwa kama na yangetwekera hinya. Na tuende kwa nyumba ya Mungu ambapo tutapata nguvu. Tutige kuerwanga na nyingi sia kanitha. Tuape tuache kupoa hadithi mingi za kanisa. Tuthie kwa sadi ya gai we mwene. Tuende tumtafute Mungu na mwenyewe. Na mutorera wito ni okwagerera. Na maisha yetu yatakuwa sawa. May the Lord continue blessing you. Na Mungu aje kutusubariki. Na mutaithie na mutaurire. Na wabariki na waelezee. Todo Canon ndage hata gutaura sio. Kwa maana Canon hawezi kuwaelezea zaidi. It is only God who can speak to you. No gai tu getutaurira. Gai aramutaurira. May na furori wothe to igatoria kwagirire. May God teach us and so that we can keep our country in order. Ndegatha mudu wothe enjoy. So that everyone can enjoy. May God bless you. Na Mungu awabariki. And it is in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ake haterine otagu wadeboku ubege keno yaku otage gogokumia mosheo shawa igoro Kowe ndaga joke meshiria mamkoro ya kwa nema o shoderere okengi o mwega wa Yesu omgure kete